sana. Karibu. Ulienda wapi? Mtu si anasemanga Bernard akienda mtu anakuja hapa kila siku kuangalia akupati. Pole, pole. Tulikuwa na shida ni siku saba tu, lakini tu hatujakata nini broadcast imekuwa on. Nakuja najaribu kusema, sijui ya leo, sijui ya jana, hakuna kitu naona. Pole, wacha hii mambo nayo itokee. Nikakutumia link. Nikakutumia link. Tumekuwa tu on. Ni vile Mutembei TV YouTube channel ilikuwa na shida, ndio imerudi leo. For the past 7 days. Sawa sawa, sasa tulikuwa tunajiuliza kula tulipiga silienda wapi. Kama last week but one tukakuwa na mama mwingine. Yeye anaishi Nyeri. Akaniambia kwa familia mzima walikuwa anapigia Raila. Wajui kula silienda wapi. Tunauliza naga kila siku. Hii kura tulipiga wa Kikuyu waengi silienda wapi. Kubea watu walituimbia ile, ndio kwa maana uchugu aichi. Mtu anajaribu, hata ukiona nani akikasirika hapa saa zingine na mhurumiaga, sababu mimi tukiongea na watu tunakosananga, tunakasirishananga na watu wa UDA. Hata niliwacha, sitakaki kuongea siasa tukiwa na wale watu wa UDA, sababu wanakukasirika unakuja kukunywa madawa. Sasa ukweli umejulikana. Sasa hata tulikuwa tunaulizana leo, mwenye ako na 5,000 ndiye ako kwa kiti, mwenye ako na 8,000 ako nje. Hii Kenya kwa nimekuwa nini? Na tunaelekea wapi? Na tutakuwa wapi? Sababu kama tutakuwa hivi, mimi kwanza nilisema sitavote tena. I've never voted for Raila. I voted for him this time and I said I will never vote again in Kenya ballot. Sababu watu wamekasirika mpaka saa hii hakuna mtu anasikiaga vizuri wale watu walipigia Raila. Kwanza wacha sasa Kioni naye akuje kusema kura siliibiwa, vile siliibiwa. Tukaulizana, kumbe vile tulikuwa tunaulizananga, kura tulipiga silienda wapi? Tu tulikuwa watu wengi sana wale wa Kikuyu. Mkikuyu wote ule anaelewa. Mtu anaelewa kwenye tulitolewa na Moi. Hakuna mwenye alikuwa anapiga hii kura akipigia huyu Ruto. Sababu hawa watu tunajua ni waisi kitu ya kwanza. Wanajua kuhusia serikali, kukula kwa serikali, kuiba kwa serikali. Hakuna mahali utaenda kwa biashara mpatane na hawa watu. Ati mko Nairobi. Sasa ndio unaanza kuwaona Nairobi mmoja mmoja baada ya kuja. Sasa watu hata uende kufanya biashara wapi? Hawa watu huwezi kuwapata. Sasa mtu huwezi kumpata. Kwani mtu hana ng'ombe ama busi? Anapea kwa busi akalishe ni kweli? Hii tukienda mahali kama Nigikomba utakutana na Wanjaruu. Huyu anauza samaki. Huyu mwingine ni sio jamahari, huyu mwingine anafasi ya kasi yake. Ah, watu wanakuanga wapi ukitengeneza nchi? Ndio kwa maana hawezi waka leader nchi vizuri. Sababu hata mwenye hana busi hawezi akalida busi. Hata kwa Kikuyu tunasemaga, mtu mwenye hana busi unaweza mkampea busi ya kulidia ni kweli? Uwezi. Ah, watu hakuna kitu wanajua, ni kuiba tu, kuiba, kuiba. Sasa mashida ndio hiyo. Walianza kusema hakuna pesa. Hakuna pesa. Hii pesa kwani itakuwa lini Bernard? Hakuna wakati hao watu wakiwa. Huyu Rigathi na Ruto wakikaa hapa hakuna pesa itapatikana Kenya. Sasa sababu hao watu ni waisi ni kweli ni wanugu na washushu. Tukawaweka kwa serikali wakaimba kula. Sasa wataiba pesa ya serikali. Hakuna mahali tunaenda kama hao watu ndio tunaenda na wao. Na mimi hata mimi nataka kufuata hao watu. Naenda kuchukua visa. Mimi hapa Kenya sitakaa. Nifanyie Ruto na Rigathi kasi hapa Kenya. Nishidage niking'ang'ana kulala kama sijalala nikikaa hapa. Hata bwanangu alikuwa UDA, nilimwambia nitakuacha hapa kifanyia serikali kasi. Mimi nasonga mbele. Nikae huko mpaka siku huyu mtu atakotoka hapa. Sababu hii serikali sijachokeshwa na Kenya vile imenichokesha saa hii miaka yote. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu amesoea kufanya kasi anapanda pesa. All of a sudden pesa, hata hakuna mtu anaweza akakwambia pesa siko wapi hapa hii Kenya. Pengine bebe na tuko na wewe hapa Kenya. Kila mtu anajaribu kutafuta pesa, hapa hakuna. Hata ufanye biashara usiku mchana hakuna pesa. Pesa imeenda wapi? Paka hawa watu wachukue kiti, pesa imeenda wapi? Hata unajaribu kuwapenda, unajaribu kuona TV, ilisindikana kabisa sababu hutaki kusikia hawa watu wakiongea. Sababu hakuna kitu wanaongeaga. Ah, watu ni siasa. Kutoka Monday mpaka Sunday walipata kiti. Hata msiulize wanaenda, hata
wanaenda Kisumu kufanya nini? Ah, watu wanajua hawakushinda kura. Na ni pengine walikuwa wanafikiria hii maneno inaweza katokesekea. Wanaenda kufanya kampeni huko. Hakuna kitu kingine inawapeleka huko. Na ndio wako in campaign mood. Kila saa sababu wanajua hawakushinda kura. Kama ulishinda kura, unafanya siasa ya nini? Na kula ni siku moja watu waanze kazi. Kibaki alisema hivi. Ah, watu walipata kiti ni kweli. Kama walipata na jia harari, bona siasa kila saa? Bona kwa kanisa kila saa? Unajua tunajiulisaga mambo mingi sana. Kwa watu ni watoto ama ni watu wasima. Ukiona watu wakifuatana ni kama hata watoto wawezi wakafuatana kama hawa wajika. Unawaona wanafuatana. Sade tuko wapi? Sade tuko wapi? Na huyu ni president. President wa nchi gani? Anaendaga kila sade kwa kampeni. Ni sababu anajua hakuchida. Kwa hivyo anataka ikirudiwa akue na kula. Ndio kwa maana anafanya kampeni. Na mimi ningeulizwa Raila akuje. Akuje atuambie kama ni kwenda kwa street mapema tuende. Ukatoe hawa watu tukawangatue kwa hizo viti huko wamekaa state house. Sababu hakuna vingine. Kama mtu hakupata kula, kwa nini atutawale hiyo miaka 5? Sitakuwa miaka ya 5 ya uchungu mingi sana. Ukiona nani Alex zingine na muhurumiaga sababu anakasirikaga zaidi. Lakini sisi wote tunakasirikanga. Lakini hata nilikuwa nashindwa. Kwani naye huyu Bernard ameenda kama msando? Hii kipindi imeenda wapi? Na hapa ndio tunakujaga saa zingine kupumzika. Mimi kwanza yangu nawekaga kwa kitanda tu. Niwasikize tu. Nikiwasikiza tu kidogo napata usingizi na rara. Sasa hiyo wiki umeenda hata usingizi ndio hiyo imekosa. Nikukuja tu kila siku kuangalia kuangalia. Ukiwa hapa tunakuanga na ile moyo. Tunatoka hapa tunakuangalia tunaangalia Haman Manyora. Ati least naye huyu anakuambiaga maneno. Alikuwa anauliza naye huyu Gladys Waga anacheka mpaka meno inaonekana mpaka huku akichekesha Ruto. Na watu ni wajiga hata huyu msee naye ananifurahishanga sana. Hata mimi nilikasirika. Juzi kwa na expect hiyo reception kubwa hivyo. Mtu wa reception wanampea. Bii hata mimi nilikasirika na hao wote. Wamemkaribisha kama rais ni kweli sababu yeye ndio rais. Lakini hii meno mtu anaonekana mpaka mwisho haki na Gladys Waga Orengo kushida wakiongea mambo mingi. Ni mambo ya nini? Akuje kama president naende kwenye anaenda. Wewe wachana na mambo mingi. Wametukasirisha sana. Tulikuwa tuna expect huko ndio mahali ya mwisho. Constitution tunaye. Pesa ya county itapeanwa. Fanya kazi na ile pesa ya county utapewa. Si rasmi. Hata president akikosa kukuja kufanya nini huko kwako. Si pesa ya county itapeanwa. Ndio kwa maana tuko na constitution. Ndio unaona mtu kama Alex anakasirika. Ah, tuko na constitution ya 2010. Ile governor ni lazima apatiwe pesa yake. Hata serikali ikikosa kukuletea maendeleo. Si utafanya maendeleo na hiyo pesa ya county unapewa. Tulikuwa tuna expect watu ya Asimio, hawa magavana wa Asimio, watuogose kwa njia mzuri na waoneshe na mwenendo. Sio rasmi uende kubegi kwa serikali. Hapo ndio mahali tumetoka. Wanataka kurudi hapo kubegi nini? Si pesa sipeanwe county. Mtu afanye kazi na pesa ya county. Ndio unaona nani ako na hasira hivyo. Jua hata sisi mimi kwangu nilikasirika to the same. Jua hata Manyora alikuwa na uliza Haman Manyora. Ah, watu mkwenye tumetoka bana turudisha kwa nini? Ni lazima ubegi kwa president. Uko na pesa ya county. Fanya kazi na pesa ya county. Ndio unaona watu wako na hasira. Na sasa tukikukosa hasira tena inakuwa mingi. Lakini vizuri umerudi. Tukikusikia tunaweka tuma simu kwa kishwa kama mimi unasikia watu wakiongea kausigisi kana kuja. Sababu bila kusikia watu wengine ujue kama uchungu uko naye iko na wengine. Hata hii usigisi Bernard inakosa. Sababu tunashidagwa hii kura tulienda kupiga ya nini? Kama mtu anachukua kura za mtu mwingine 5000 ati wewe mwenye ako na 5000 ndio anatawala. Unafikiri kuna mtu ako na hiyo raha kweli? Kila mtu alikuwa amekasirika lakini umefanya vizuri, umerudi Mutembei, tukikusikiza saa zingine wewe ni mtumishi wa Mungu, unafanyanga roho zetu zinapoa Bernard. Sababu hata kwenye unaenda kwa kanisa, ujui kama huyu mtu naye alichagua huyu mtu anakukasirika UDA. Kwa hivyo unaenda kwa kanisa unasikia neno, unatoka.
ujui hata na yeye alichagua nani na utaki kumuuliza. Hii uchungu tuko naye, huwezi kupeleka kwa chachi kwa tunaendaga. Naenda tu unasema acha tu nisikize neno la Mungu. Lakini ukweli wacha nikuambie. Makanisa watu walikosa kwenda wengi sana. Tagui uchaguzi. Watu wali wengi hawaendagi church. Sababu watu wanaonanga kama kanisa ndio ilituweka kwa heshima. Hata shida yote watu wanaangaliaga tu kanisa. Wanashindwa kanisa kwa nini ikatuingiza kwa heshima. Baya na mna hii. Ni tubo tu ilifanya wakatuingiza kwa shida yote. Kwa hivyo watu wengi wanakuaga ni vile tu hata wengine wananiulizaga hii Mutembei unasemaga unaendanga. Unaendaga saa ngapi si unioneshe. Nikiwaeleza wanakuja hapa wanashindwa iko wapi. Nawaambia simuendage Mutembei musikize watu. Vile wako na mashugu wache kukaa na mashugu peke yake. Ukienda huko roho inapoa kidogo. Niyo tu Bernard, nilikuwa tu nakitaka kukuona mwaka mpya, kusikiza vile watu wanaendelea kusema, kusikia mauchugu, kusikia watu wanaona tuelekee njia gani. Hii ni ya kugojea tu Mungu lakini hakuna kutegemea ati watu wa kanisa. Hapa ni sisi. Wananchi tujipage. Huyu mtu tuone Raila akuje tuone kama ndio tutapeleka State House, mwingine na yeye tumngoe huko. Akuje akae huko nje kama sisi wananchi sababu hata yeye atakuwa tu mwananchi wa Kenya. Hiyo tu ndio naona. Okay, asante sana Mama Agnes. Tunashukuru sana kwa maoni yako na mchango wako. Tunaamini kwamba ukweli ushasimama, basi uongo lazima ujitenge. Na wale ambao wanataka kuongoza nchi kwa uongo hawatapewa nafasi. Na ningependa tu kila mmoja